Pichanto Kodivito. He's hunting, he's hunting. Can you see the gazelles on my left? It's in the park. Yeah. Njoni tu mnyuma, njoni tumbulopia magazeli wasione. Njoni nyuma tu. That's amazing. Njoni nyuma tumzuie, tumzuie magazeli wasimuone. Ledia mzuia hapo. Ledia mzuia. Zuia ledia mzuia. Zuia pita hapo katikati. Mbira zuia leo. Mbira mpicha hapo juu. It's in the universe. Thank you.
Ataonekana huyu hawezi kushika hapo. Hapo kuna msitu. Hapo hakuna msitu hapo. Kuja. Huyo lazima ataonekana. Kuja. Yakobo. Njoo mbele hapo. Hapa kwa mchanga, chini kwa nyasi. Chini kwa nyasi hapa. Zima. Yeye ni mtaki tu kuna mdogo hapa na mtaki. Kuna mwana yuko mbali afiki. Na mtaki tu hapa kwenye mtu. Kwa mtaki tu. Yeye Tom. Yeye wardadi. Yeye tu ndio ndio wao. Nataka tuone mpaka kiruka. Shaka kosi ya zina gari hiyo. Hajaona bado. Ana mbio, unajua kama ni chita. Angeshika kutoka hapo akitoka mbio hapa anashika. Anashikilia pale kwa ile mbio. Nilikwambia mimi. Kusina. Ya. Kusina. Anahakikisha kabisa ni nini hii. Jawani chizi. Na ule mpala ni mshenzi wewe. Sasa enda wapi? Not all the big cats way, is it? Anamangalia kama ni yeye, mkia huwa aache.
change it. Let me go. Look at that. Is there one bigger than that? Just be careful, Jim. Not suppose doing his own thing. Lupo doing what Lupo does. Yeah. We can. That was amazing, eh? Yeah, that's pretty good. He tried his luck. Well, too lazy of him. I love cheetahs. How many times did we go shopping? No, the position was not good. No. He positioned himself in a bad place, that's why he missed his breakfast. Opportunity. Picking up again. 1 minute can save a man.